Promova TV, a home of testimonies. Akanishika mkono, akaniuliza ungependa kuokoka? Nikamwambia ndio. Akanivuta, akaniingiza kwa gari lake. Kaniambia sasa nataka uniambie umetoka wapi. Nikamueleza hadithi yangu na huyu pastor akaguzwa sana. So alipoguzwa akaniombea sala la toba, nikatubu na akaniuliza kama tunaweza enda Kanae. So nilienda kwake, huyu pastor akawa ni kama ananilea. Na akaniuliza kama nitaingia shule, nikakubali. Akanipeleka shule, nikaanza kwenda shule, lakini mke wake hakuwa anataka nikae pale. Kwa hivyo ilibidi huyu pastor anipeleke kwa makao ya watoto. So nikaanza kukaa kwa makao ya watoto nikienda shuleni, na hapo ndipo niliweza kumaliza. Akanisaidia katika masomo, nikamaliza masomo ya msingi. Akaniuliza kama naweza ingia secondary, nikakubali. Nikaingia secondary, nikaanza kufanya pia masomo yangu ya secondary, alafu nikamaliza. Nilipomaliza, kwa bahati nzuri pastor huyu alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananiheshimu. Akaniuliza, ninaona unaendelea vizuri, ungependa tufanye namna gani? Unaweza kuingia kwenye college? Nikamwambia ndio. College gani? Nataka kuwa mwalimu. Basi akakubali, akaweza kuniunganisha, nikaingia katika college ya walimu. So nilipomaliza college ya walimu, hapo ndipo nilianza kutana na wachungaji. Nikarudi sasa Eldoret, nikaingia kanisa la kwanza. Hapo ndipo sasa nilianza kuingiana na wachungaji sasa wa makanisa kubwa kubwa. Kanisa la kwanza ambalo niliingia, nilikaribishwa sana, sababu nilikuwa na ubiri na nilikuwa na kipawa, nilikuwa na tafsiri. Mchungaji akihubiri Kiingereza, mimi na tafsiri Kiswahili. Kwa hivyo walikuwa wamenipenda sana, na nikawa kwa hilo kanisa. Na siku moja tukiwa tunaendelea kwa hilo kanisa, mchungaji akasema hebu tunataka kwenda maombi. Lakini sio maombi ya kila mtu, ilikuwa watu wachache tu, kama watu 12 hivi. So tukaondoka, tukaenda maombi. Kwenda maombi, hiyo maombi tulipofika kule, tukaambiwa tunaenda kukaa huko siku 10, na tunaenda kufunga na kuomba, na kuna mambo mingi tunaenda kuombea. So tulipoenda kwa maombi, ilikuwa Naivasha, mbali sana kutoka mjini Eldoret. Tukaenda maombi na tukaingia kwa msituni mahali fulani, na tukaanza maombi sasa. Lakini maombi ilikuwa ya ajabu sana. Mchungaji huyo ambaye alikuwa askofu alitoa picha za watu, katupatia picha za washirika. Na hawa washirika wengi wao walikuwa ni watu wanafanya kazi kubwa kubwa. Wengine walikuwa ni madaktari, wengine walikuwa wanafanya kwa benki, wengine walikuwa walimu, wengine walikuwa watu ambao wanafanya kazi kubwa kubwa, watu ambao wanatajika. So akatoa hizo picha, akatupatia kila mmoja, na akatuambia shikeni hizi picha. Na hawa watu ambao tulipewa picha zao ni wa kanisani tu, ni watu ambao tuko nao kanisani. So mchungaji akasema nataka muweze kuomba hivi, muweze kuomba ya kwamba hao watu wasikwe na amani, walete pesa kwa kanisa, walete umali yao kwa kanisa, walete utajiri wao kwa kanisa, waende watoe pesa zao kwa benki, walete kanisani. Hiyo ndio maombi tulikuwa tunaambiwa tuombe. Ilikuwa ni kama kuwalaani, ama ilikuwa ni kama kwa Kiingereza wanasema casting of spells. So tukaanza kuomba, mnaomba mpaka mnafika mahali mnaanza kuongea kwa ndimi. Na hizo ndimi mnaongea sio ndimi za kawaida, ni ndimi za unashika picha, unaomba katika ndimi na unarudia yale maneno ya kusema wewe utakuwa na amani. Unaita jina lake, maana majina yao watu ilikuwa imeandikwa nyuma ya picha zao. Kwa hiyo unaita majina yao, unaongea, unaitisha pesa, unasema mtakuwa na amani, mtaleta pesa, mtaleta mali yenu, mtaleta magari yenu, mtaleta mashamba yenu kanisani, tunahitaji mali yenu. Kwa hivyo tunaomba hivyo, tukiongea kwa ndimi, tukirudia, tukiomba, tukiongea kwa ndimi, hadi sasa inafika jioni. Kwa hivyo tulifanya hivyo mpaka ikafika siku 10. Na baada ya siku 10 tukamaliza hiyo maombi na tukarudi sasa kanisani. Hiyo Jumapili iliyofuata kulikuwa ni kama harambee, ambapo watu walitoa pesa. Sijawahi ona watu wakitoa pesa hivyo kwa kanisa kwa maisha yangu. Wengine walikuwa wanaleta hata vifunguo vya gari.
Wengine walikuwa wanaleta title deed za shamba, wanapeana kwa kanisa, wanasema wamejitolea. Nilikuwa naona watu wanakuja na pesa, wanakuja na check, wanaandika na wanatoa kwa kanisa wakilia machozi. Sijawahi ona vitu kama hiyo kwa maisha yangu. Hapo ndipo nilikuja nikagundua, hapana, hii sio kitu ya kawaida. Hii ni kama ni uchawi. Hii si mambo mazuri. Kwa hivyo tukakaa na huyo mchungaji. Baada ya hapo siku moja akatuambia anafungua kanisa lingine, na akatuambia kwamba makanisa yake akifungua si madogo. Makanisa yake ni makubwa sana. Na kweli kanisa hata lile lilikuwa kubwa sana. Na akatuambia anataka tufungue kanisa mahali pengine kwa kijiji. Na tukaenda. Tulipoenda kanisa tukanunua uwanja, ukanunuliwa, kanisa likajengwa kubwa sana. Na baada ya kanisa kujengwa kubwa, mchungaji akasema madhabahu awachiwe, madhabahu kusijengwe chochote, kuachwe hivyo. Na tukaenda usiku wa manane, nakumbuka vizuri sana, usiku wa manane tukaenda pale kwa madhabahu. Na pale kwa madhabahu tulipoenda, kukao kumechimbwa shimo kama kaburi, shimo kubwa sana, na kukachukuliwa mbuzi ambaye ako hai kabisa. Alikuwa kondoo, si mbuzi, alikuwa kondoo. Kondoo ambaye ako hai kabisa akawezwa kuingizwa katika hilo shimo na akafunikwa mchanga. Ni kitu ambacho kilinishangaza sana. Na huyu kondoo akafunikwa mchanga, akazikwa angali hai kwa madhabahu ya kanisa. Nilishangaa sana. Na madhabahu yakajengwa pale mazuri sana. Madhabahu yakajengwa, kukawekwa simiti, kukafunikwa vizuri, kukawekwa carpet nyekundu, kukarembeshwa kabisa. Haungeweza kujua ya kwamba hiyo madhabahu hapo kondoo amezikwa angali hai. Na nikauliza mchungaji, kwa nini unazika kondoo angali hai? Akaniambia bado nitakufunza mambo, bado hujaelewa. Akaniambia kwamba huyu kondoo vile tunamuzika hivi, huyu kondoo atakapokuwa akioza, wale wadudu watakapokuwa wanaongezeka kwa mwili wake, the worms wakiongezeka, hivyo ndivyo washirika wanaongezeka. Na kweli hiyo kanisa kwa miezi mitatu, 3 months only, kulikuwa na washirika 500. Kanisa ilikuwa imejaa mpaka hakuna nafasi. Akaniambia si unaona mambo ya yule kondoo? Nikamuuliza na mchungaji, hii mambo uliyajulia wapi? Akaniambia yeye anajua siri mingi sana. Akaniambia kwamba yeye huwa anaenda Ghana, na akaniambia siku ataenda Ghana tutaenda pamoja na yeye, na akaniahidi atanifungulia kanisa. Na kwa hivyo ile wakati alipanga kwenda Ghana, sababu alikuwa na makanisa makubwa sana mengi, na yalikuwa makanisa ambaye ni mega churches, na alikuwa na pesa sana. Kwa hivyo tukapanga na nikatafutiwa passport, na baadaye tukapanga safari na tukasafiri hadi kule Ghana. Tulipoenda Ghana, tulienda katika kijiji kimoja ambapo tulikutana na wachungaji wengi sana. Hata wachungaji wengine na wajua ambao mpaka wale wako hapa Kenya, wengi sana. Tulikutana huko na nikaona wameenda pia wao. Kuna waganga ama wachawi wengi sana pande ya Ghana ambao wanauza vitu mbalimbali. Na kuna ule unataka kufanyiwa kafara, unaenda unachagua kondoo unafanyiwa kafara. Na kuna mahali pengine hata sio kondoo. Mahali pengine unapata ya kwamba unaambiwa hata kama unataka kafara ya mwanadamu unaweza fanyiwa. Unapata kuna watoto wamewekwa mahali wanacheza, unafikiria ni shule, na unapata watoto tu hata hawana hatia, wanacheza pale, wanalishwa, wanapewa chakula, alafu unaambiwa ati kama unataka kafara hata ya mwanadamu, ndio hao watoto unaenda tu unalipa pesa, watoto wanafanyiwa kafara na kisha unarudi nyumbani. Kwa hivyo tulienda kule tukakaa huko kwa wiki moja, na baadaye tukapewa pete. Pete hiyo moja tulikuwa ina karimu shilingi 30,000 wakati huo za Kenya. Na mimi na huyo pastor na pamoja na pastor mwingine tulikuwa watatu, kila mtu akapata pete yake na tukarudi. Tuliporudi tukafundishwa vile unafanya hiyo pete, na hiyo pete hauwezi tu kuitumia hivyo, inategemea hiyo pete iko na masharti yake. Hauwezi kuvaa kama kawaida. Hiyo pete unavaa tu wakati unataka kuhubiri. Hauwezi kuvaa kila mara.
So hiyo pete ukivaa wakati unataka kuhubiri, unaigonga, iko na kioo, na unaigonga na unaongea vile unataka. Kama unataka kutabiri, unagonga hiyo pete ukisema unataka kutabiri. Na wakati unasema hivyo, kuna nguvu zinakuingia na unaanza kutabiri. Na wakati unatabiri, wale watu unatabiria wako pale tu, unataja jina na unapata mtu anakuja, anasema ni yeye, na unatabiri mambo, unamuuliza unataka niendelee kukutabiria, anasema ndio, unaendelea kumtabiria. Na yale unamtabiria ni ya ukweli kabisa, anasikia ni kweli kabisa, unasema kitu ambacho kinafanyika. Na hizo pete tukakuja nazo, na tulipokuja nazo sasa ikawa mimi nikatoka hilo kanisa sasa, nikakuja Nairobi sasa, na nikajiunga kwa kanisa lingine mahali panaitwa Kayole Junction, na pia ni kanisa kubwa tu kivyake, na tukaanza kufanya tena kazi ya Mungu mahali pale. Kwa hilo kanisa nikawa mdogo ya bishop, na hapo ndipo sasa nikapata mambo mingi sana ambayo yalikuwa yanaendelea pale, hata utapeli. Sasa nikaona hilo kanisa lilikuwa limejaa utapeli sana sana. Kwa mfano, unaona tulikuwa tunaenda, tunakutana, tunaambiwa mchungaji anatukaisha chini, anatuambia okay, sana sana ilikuwa Jumamosi, anatuambia kesho ni Jumapili, na kwa hivyo nataka kila mtu nimpe kazi yake. Anaanza kutupatia kazi. Kama kwa mfano mimi nikapewa kazi, nikaambiwa eti utasema ulikuwa umetoka kanisani kwa ushirika, na ukienda na ulikuwa tu na pesa kidogo kwa mfuko, ulikuwa na shilingi 1500 kwa mfuko wako, na wakati ulikuwa na 1500 ukampatia mchungaji, ukasikia roho Mungu anakuambia patia mchungaji hii 1500, na wakati ulimpatia mchungaji 1500, ukienda nyumbani ukapata bahasha barabarani, ukaokota hiyo bahasha, na ndani ya bahasha hiyo kulikuwa na shilingi 30,000. Kwa hivyo hiyo ndio ushuhuda utatoa. Sasa unapangiwa ile ushuhuda utatoa, na mwingine anaambiwa okay, nitachukua koti yangu nipeperusha hewani, ni watu waanguke, lakini sasa nyinyi wa kuanguka mnakaa karibu na mchungaji. Sasa mchungaji anajua wale wa kuanguka ni akina nani, so anapopeperusha koti lake anajua watu wagani wanaenda kuanguka. Kwa hivyo akasema koti langu nitajifanya limeanguka chini, lakini wewe anapea kila mtu kazi. Wewe utaenda ujaribu kuchukua hilo koti uanguke chini. Mwingine aende, wewe utaenda ufuate ujaribu kuchukua pia uanguke chini, na wewe pia uende mkwe watatu muanguke chini, alafu mimi mwenyewe ndakuja kuchukua koti langu. Sasa hiyo ni vitu ambavyo anaeleza watu waende kufanya. Na ndio maana unaona kwa makanisa utapata watu wanaanguka, ati koti ya mchungaji imeanguka chini, eti mtu anaenda kuokota anaanguka. Hiyo ni vitu ya kujifanya, sio ukweli. Hiyo ni vitu wameambiwa, washafunzwa, washaelezwa vile watafanya. Kwa hiyo unapata kwamba tukaenda Jumapili kanisani, okay, mimi nikasema ushuhuda wangu ya nilipeana mchungaji 1500, nikaokota 30,000. Haya, ule mwingine wa koti pia akafanya kazi yake, pia anaenda kuchukua koti anaanguka, anaenda kuchukua anaanguka, hivyo. Kwa hiyo utapeli, tukaendeleza na utapeli mpaka tukafika mahali tunauza chumvi, eti imetoka Israel, watu wananunua chumvi na pesa mingi. Tukafika mahali tukaanza kuuza maji, vitu kama hizo, biashara ikawa imenoga. Na ndiposa mchungaji mmoja kutoka Nigeria alipokuja sasa katika hilo kanisa, na mimi ndio nilikuwa namtafsiria. So huyu mchungaji alipokuja akanichukua mimi, kaniambia pastor, nataka wewe ukuje tufanye kazi na wewe, niko na kanisa nataka nikuachie. Nikamwambia ni sawa. So tukaenda, tukatoka naye hilo kanisa, akanipeleka mahali pengine, tukafungua kanisa pale. Lakini kanisa hilo, huyu mchungaji aliporudi, huyu bishop aliporudi Nigeria, hilo kanisa alikuwa linafanya vizuri. So akaniambia nitakapokuja tutaenda Nigeria na nitakueleza vile utakuwa unafanya ndio kanisa likue. So siku hiyo akakuja, tukapanga na tukaenda mpaka Nigeria. Nikakaa Nigeria wiki moja akinifunza mambo ya vile nitafanya hizi handkerchief. Nilishangaa sana. Handkerchief tu hizi tunaona watu wako nazo kwa kanisa, ambapo wanachukua wanabeba kwa mkono wakati wanahubiri, ama wanashika na microphone. Sasa ile wanahubiri wanashika handkerchief na kwa microphone. Kumbe hizo handkerchief ziko na kazi yake. So huyu mchungaji akaniambia hii handkerchief
wakati nilikuwa ni Nigeria, akaniambia hii handkerchief unaona ni lazima itakuletea washirika wengi sana kwa kanisa, wewe unaitumia. So akaanza kunifunza ya kwamba kitu cha kwanza, masharti ya kwanza, utafute msichana bikira. Msichana bikira uwe na yeye, alafu kisha uchukue hiyo handkerchief utumie kupangusa hiyo uchafu. Baadaye utakuwa unashika microphone, unashika hiyo kitambaa, ukitumia microphone yako, ukishika tumia hicho kitambaa. Hakikisha kitambaa hicho umeshika nacho microphone, ama umeshika hiyo kitambaa kwa mkono saa zile unahubiri. Baada ya kufanya hivyo, ama kama huwezi pata msichana bikira, unaweza funga hicho kitambaa kwa sehemu yako ya siri, ulale nacho siku ya Jumamosi hadi asubuhi. Saa ile umeamka asubuhi Jumapili, funga kwa microphone, enda ubiri. Utaona vile watu watajaa kanisani. Na nikamuuliza, na sasa wasichana bikira mimi sijaoa, ndawapata vipi? Akaniambia hiyo ni rahisi sana. Enda kwa shule. Kienda shuleni, enda ubiri. Kihubiri kwa shule, hawa wasichana watakuja. Si kuna pete, alikuwa ameniongezea pete. Chukua hiyo pete, ukiwaombea, guza vichwa vyao na hiyo pete. Ukimaliza kuwaguza vichwa vyao na hiyo pete, wewe peana namba yako ya simu. Hawa wasichana shule zikifungwa, wenyewe watakutafuta. Na kweli kile ambacho alikuwa anasema, hivyo ndivyo kilifanyika. Mara mingi ungefanya hivyo, ukienda kwa shule unahubiri, ukirudi unasikia wasichana wanakupigia simu, wanakutafuta mahali huko. Unakuja unawaonyesha mahali huko, unafanya nao hiyo maneno, kisha unachukua hiyo handkerchief, unafunga kwa microphone. Kanisa ikaanza kujaa. Kumbuka ilikuwa chini ya miezi 2, kanisa ilikuwa na watu 700. Ilikuwa imejaa kabisa. Na nikaanza kuona kumbe hii mambo inafanya kazi. Hapo ikiwa ni sehemu gani hapo? Sasa niko Nairobi, mahali panaitwa Mihango. Na hapo sasa wewe umeshakuwa mchungaji kamili? Sasa mimi ni mchungaji kamili, niko na kanisa langu kabisa. Sasa mimi nahubiri kwa kanisa langu sasa. Na hapo ulikuwa umeshasimikwa, umewekewa mikono, umepakwa mafuta kuwa mchungaji ama? Nimeenda mpaka Nigeria, nimewekewa mafuta, nimetangazwa. Kwanza sasa hata mimi si mchungaji, mimi ni askofu. Sasa mwenye nasimamia makanisa huku Kenya, ambaye inasimamiwa na ule Archbishop ambaye yeye yuko Nigeria. Yeye yuko Nigeria sasa. Na kwa kipindi hicho ulikuwa umepita tayari pengine labda kwenye shule za Biblia, shule za kusomea masuala ya uchungaji ama? Bado. Haikuwa. Bado nilikuwa nimemaliza tu shule ya kawaida. Na sasa mimi tu ninafanya kazi ya uchungaji. Sasa sijaingia chuoni, bado sijaingia. Okay. Naam. Sawa, tuendelee sasa na kanisa hilo. So hilo kanisa likawa hivyo, tukawa tunafanya hiyo mambo ya handkerchief, saa zingine pete, unachukua pete hiyo, unaigonga gonga, alafu hiyo pete unafanya, unasema kile unataka. Kama unataka watu watoe pesa, unasema, unaongea na hiyo pete. Sasa hilo umetangaza tu, unasema leo tunataka kuchanga kwa ajili ya kitu fulani. Watu wanaleta pesa, wanatoa kabisa, inakuwa pesa ile unataka. Kama ulikuwa unataka kununua nini, hata kama ni gari, ulikuwa unachangisha pesa ya gari, Jumapili hiyo pesa ya gari imetosha, na unaenda kununua gari, unaenda unachukua gari vile unataka. Jumapili inayokuja unaambia watu gari ndio hiyo tulinunua, watu wanashangilia, wanasema ni Mungu, watu wanafurahia, lakini hakukuwa na Mungu. Kitu kimoja ambacho nilikosa katika moyo wangu, nilikosa amani kabisa ndani ya moyo wangu, sababu niliona ile vitu ninafanya si vitu vizuri, sababu nilikuwa nafanya mambo ambayo usiku ukienda kulala huwezi kuwa na amani. So ikafika mahali ambapo mchungaji akakuja tena, huyu wa Nigeria alikuwa anatutembelea sana, mara 3 kwa mwaka. So alipokuja this time round akaniambia sasa nataka nikutawaze sasa na rasmi. So watu wakakuja wengi, kanisa likajaa, na baadaye alikuwa ananitawaza. So akiwa ananitawaza alinipatia sword, upanga. Na akanipatia upanga, nikashika mbele ya watu upanga, na nikainua juu na nikakiss na nikapiga magoti. Ilikuwa ni lazima uinue juu
ubusu na upige magoti, alafu kiamka na iwacha pale. So wakati umeamka ukiwacha pale, sasa hautachukua tena. Yule atakaye kuchukulia ni wewe mchungaji, ndiye atakuchukulia kupatia hiyo panga. Na hiyo panga ilikuwa ni lazima utalala nayo. Nimeona watu kwa mara mingi unaona wanatawazwa wanapewa panga. Na nikauliza mchungaji, kwa nini unanipatia panga? Kwani panga inamaanisha nini? Akaniambia panga lazima wewe ujue siri zote zile zinaendelea. Panga inamaanisha umekubali kutoa kafara. Na wakati unakubali kutoa kafara, ni ukipewa panga upokee, umekubali, umesema ya kwamba utatoa kafara ya kile ambacho utaitishwa. Sasa nikamuuliza kafara gani? Akaniambia kafara inamaanisha wale washirika ambao watakuja chini yako unaweza kuwapeana. Naweza kuwapeana dakika yoyote. Na nitakueleza, nitaendelea kukueleza vile utakuwa ukipeana hawa washirika. So nilipochukua hiyo panga, ile siku nilichukua hiyo panga, siku hiyo nakumbuka ilikuwa Jumapili na tulikuwa tumetawazwa tukiwa watatu. Hiyo siku nilichukua hiyo panga, nikaenda kulala. Akaniambia lazima nilale naye kwa kitanda. Lazima niweke kwa kitanda hiyo panga, niwe nikilala nayo. So hiyo siku nilala na hiyo panga. Kesho yake asubuhi mshirika alinipigia simu, kaniambia mtoto yake ameaga. Mtoto yake hakukuwa mgonjwa, mtoto yake alikuwa tu sawa, mtoto yake hakukuwa amewahi umwa mahali popote. So nilishangaa sana, nilishtuka sana. Nikapigia huyo askofu nikamwambia tumepoteza mtoto kwa kanisa. Kaniambia chukua hiyo panga, mwambie walete huyo mtoto kwa kanisa. Alafu uchukue hiyo panga, wekelee huyo mtoto kwa kifua chake hiyo panga. So nikawapigia simu, kaambia leteni huyo mtoto. So wakachukua taksi, wakaleta mtoto kwa kanisa ambaye alikuwa amekufa. Na mimi nikachukua panga, nikafikiria labda nikimwekea panga ataamka. Nikamwekea panga na nikamwambia haya, askofu nishamwekea panga kwa kifua. Akaniambia haya, chukua panga, waambie waende wachukue mtoto yao waende. Nikamuuliza, kwani askofu ilikuwa afufuke? Kaniambia hapana, wachana na hiyo maneno. Chukua panga, enda weka, waambie waende wasike mtoto yao. Ilikuwa huzuni sana. Nikaanza kuona vitu ambavyo havifai katika maisha yangu. So walichukua mtoto wao wakaenda wakazika, na mimi nikachukua hiyo panga nikaenda nikaweka kwa kitanda. Nilikuwa na teseka sana usiku, nasumbukana sana, naota niko kwa makaburi, naota watu wanachinjwa. Mara mingi nilikuwa naona kwa katika ndoto zangu watu wamewekwa kwa miti wanachinjwa kama nyama. Na zilikuwa ni ndoto ambazo zilikuwa za kutisha sana. Unaona watu wamekatwa vichwa, hawana vichwa, wanatiririka damu. Na hiyo ndio ilikuwa ndoto zangu. Na mara mingi nilikuwa siwezi lala haraka. Nilikuwa nalala muda kidogo sana kama masaa mawili. Na ndio unasikianga wahubiri wengi wanasema mimi huwa silali, mimi huwa ninakaa mpaka saa 7, saa 8, saa 9. Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo wanapitia, hawawezi pata usingizi, hawana amani hata katika usingizi wao. So nikakaa hilo kanisa, na katika hiyo maneno tulikuwa tunamwalika, anakuja na kanyaga watu tumbo, anakuja, alikuwa na mafuta, alikuwa na puliza, watu wanaanguka chini. Akaniambia hii mafuta mpaka upande kiwango kingine ndio nitakuonyesha hii mafuta inafanya kazi gani. So kabla ajenionyesha hiyo mambo hiyo mafuta, nikasikia hii kanisa, nikasikia hapana, siwezi kaa hii kanisa. So nikatoka hilo kanisa na nikaenda Nakuru. Nakuru ni mji mwingine tena, ambapo nikaenda nikajiunga na ule mchungaji kule Nakuru, na pia naye kwa na kanisa kubwa ajabu, na tukaanza kufanya kazi na yeye pia. Na sasa yeye ndio alinipeleka Tanzania sasa. Huyu sasa ndio mchungaji alinionyesha vitu ambavyo nilishangaa hadi wa leo. Sababu alikuwa na mafuta ambayo hiyo mafuta alikuwa hajipaki kila mara. Ilikuwa anajipaka wakati anataka kwenda kwa madhabahu. Na mimi nilikuwa mdogo wake. Yeye alikuwa askofu mkuu, nilikuwa mdogo yake. Na kwa hivyo alikuwa Jumapili kwa ofisi yake ananiita. Ananiambia njoo hapa kijana yangu. Ananiambia
fanya mkono yako hivi, ninafanya mkono haya, ananipaka mafuta, lakini hawezi kukuonyesha, hawezi kuonyesha inatoka wapi. Anashika na mkono kabisa hivi, huwezi ona, alafu anakumwagia, hebu paka kwa mkono. Haya, sasa enda usimame kwa madhabahu hivi, alafu nitaita watu, alafu utaona kile kitafanyika. So ninaenda napaka mafuta hivi, alafu naenda nasimama kando, alafu anaita watu, kujeni, watu ambao mnataka mafanikio, watu ambao mnataka maisha mazuri mwaka ujao, kujeni, pangeni laini pale kwa huyu mchungaji mdogo, pangeni laini pale. Alafu watu wanapanga laini, alafu ananiambia, fanya mkono wako tu hivi. Nikifanya mkono hivi, watu wanamwagika chini wote. Hata mimi mwenyewe ninashtuka, najiuliza, hizi ni nguvu za aina gani? Sasa wakati huo anacheka na kuangalia, anacheka, anasema, umeona vile Mungu anafanya kazi. Sasa wanakuambia ni Mungu, lakini sasa unaanza kushindwa. Nikaanza kumwambia, hebu mchungaji nieleze hii naye imetoka wapi na ni nini? Akaniambia, nitakupeleka, usijali. Huyo naye alikuwa kule Nakuru, na yeye ni marehemu saizi, ile kwa leo ni marehemu, alikufa mwaka uliopita. So tukaondoka na yeye, tukaenda hadi Tanzania, tukaenda mpaka Dar es Salaam, tukapanda meli ama feri ama whatever, tukaelekea mpaka Zanzibari. Tukafika Zanzibar, tukachukua tena gari lingine, tukaelekea vijijini kabisa. So tulipoenda huko vijijini, tukapata wazee sana, wazee ambao kabisa miaka imesonga. Na hao wazee walituangalia na wakatuuliza, ni kama kawaida, sababu niliona kuna watu walikuwa wamekuja pale, hata wachungaji wengine walikuwa wamekuja pale. So ni kama kawaida, mnangoja, unaitwa zamu yako, unaitwa. So zamu yetu ikafika, tukaitwa na huyu mchungaji wangu, bishop yangu, tukaingia ndani kule. Na kuingia ndani akatupatia, kwanza tukaenda tukaonyeshwa, tukafunguliwa mahali ambapo kulikuwa na hawa ndege wanaitwa bundi, wakubwa kabisa. Sijawahi waona ndege kama hao. Wako na macho makali sana, mabaya kwa giza, na nilishtuka sana. Na wakaniambia, usishtuke, si unataka kufanya kazi ya Mungu, usishtuke. So nilipoona wale ndege, na walikuwa wengi sana, na kulikuwa kuna nuka vibaya sana. So tukapeana pesa zetu, kisha tukapewa mafuta. Sasa ndio mchungaji akaanza, usiulize chochote, we nyamaza. So 30,000 za Kenya, 30,000 za Kenya, yeye akapeana 30,000 za Kenya, mimi nikapeana 30,000 za Kenya. So tukaondoka pale, tukaenda kwa hoteli kupata chakula kidogo. Kisha akaanza kunieleza juu ya hii mafuta. Kaniambia, hii mafuta ni ya huyu ndege anaitwa bundi. Hii mafuta ni mkojo wake. Na hii mkojo wa bundi haitakikani uonyeshe watu. Ukijipaka usisalimie mtu. Na ndio unaona hao wachungaji ambao si rahisi wa kupatia mkono. Ni vigumu sana. Ukienda, akitoka kwa gari anataka kuingia kuhubiri mara moja. Akitoka kuhubiri anaingia kwa gari mara moja na anaondoka. Hawawezi taka kutangamana na watu ama kusalimia mtu yeyote. Wanakaa kabisa kisiri kabisa. So akaniambia, usisalimie mtu. Ukijipaka hii mafuta usisalimie mtu yeyote. So nikawa, akaniambia, na hii mafuta unajipaka siku ya ibada. Kama kuna ibada ndio unajipaka. Usijipake hii mafuta wakati hakuna ibada. Kwa hivyo tukarudi Nakuru, na makanisa yetu kama kawaida yalikuwa makubwa sana. Watu walikuwa wengi. Kwa hivyo ikifika siku ya ibada, kama Jumapili, siku ya ibada, so ninajipaka, kama nimeambiwa nitahubiri, ninapaka hiyo mafuta kwa mkono wangu, alafu kisha nashika microphone, alafu kisha wakati wa kuombea watu wanadondoka chini wakipiga nduru, wakiongea. Na ndio nikakuja nikagundua kwamba hii kitu, unaona watu wanaangushwa chini, alafu wanaanza kuongea. Mtu anasema, mimi ni fulani, mimi ndio ninakuua, mimi ndio ninakufanyia hivi. Anataja mtu ambaye kwa innocent, mtu ambaye hana makosa kabisa, kwa sababu ametumiwa pepo ndani yake, na hilo pepo ndio linaongea ndani yake. Hilo pepo ndio lina cause drama.
So yeye anaongea tu, hajui anaongea nini. Baadaye ataambiwa ulikuwa unasema hivi na ulikuwa unasema hivi, akasema hapana, mimi sikusema hivyo, kwa sababu alikuwa ametumiwa pepo, amepagawa na hilo pepo. Sasa linataja watu ambao wako innocent, linaweza taja hata mama yake, na unapata mama ako innocent, hata hajui chochote, anaambiwa yeye ndio mchawi, alafu anaambiwa mama yako ndiye anakoroga, ama ambiwa dada yako ndiye anakoroga, na huyo dada yake ako innocent, hata hajui chochote. Kumbe niyo mapepo inafanya kazi hivyo. Kwa hivyo tunakuja kwa makanisa, unanyosha mkono hivi, watu wanaanguka, wanaanza kuongea, hebu sema, ongea, nani anakoroga? Anatoka wapi? Anaitwa nani? Sema jina yake. Alafu unataja watu wanakosanisha watu. Makanisa haya ni yale ya kukosanisha watu, yale ya kuvuruga amani ya watu. So unapata ya kwamba hivi ndivyo maisha yalikuwa. So tukakaa na huyo mchungaji, nikaanza kujiuliza, nimetoka hii kanisa, nimekuja hii, bado ni ile ile mashetani, nimekuja hii, bado ni ile ile, kila kanisa ambalo nilikuwa naenda, mega church, nilikuwa lazima ndapata, kama si utapeli, kuna uchawi, kuna ushirikina, kuna kitu kinaendelea kwa hiyo kanisa. Na sikuwahi pata kanisa ambayo wanaomba Mungu kabisa. Kwa ukweli sikuwahi pata hiyo kanisa. Makanisa yote ambayo niliangukia, yote yalikuwa yanatumia ushirikina. So huyu mchungaji tulikaa na yeye mpaka ikafika mahali sasa nikachoka, nikasema huyu sasa wacha niwachane na yeye. Lakini kabla niwachane na yeye, aliniongelesha, kaniambia nataka tuende Mombasa sasa tupate nguvu zile za kufufua watu. Promova TV, a home of testimonies. So tukiwa katika na huyu pastor wa Nakuru, ndiye akaniambia kwamba tunataka kwenda kupokea nguvu za kufufua hata sasa maiti kutoka kwa kaburi ama kutoka kwa wafu. Na nikakuwa na haja sana ya kujua hizo nguvu ni nguvu za aina gani. So akanieleza ya kwamba tutaweza kwenda Mombasa, kwa sababu mara mingi hizo nguvu zinapatikana Mombasa kwa bahari. So akaniambia kwamba atanieleza masharti ya kufuata. So masharti ilikuwa ni kwamba lazima muweze kutafuta mayai. Sijui ni mayai ya aina gani, sijui kama ilikuwa mayai ya kuku, but niliona ni mayai kama ya bata hivi ama bata mzinga. Na kisha hiyo mayai mnaweza kuihifadhi. Kuna vile inabebwa, haibebwi tu hivi. Kuna hii intestines ama mala ya ng'ombe ambaye ni kubwa, large intestine, mala ile kubwa ya ng'ombe inakatwa vizuri na kisha inafungwa. Mayai inaingizwa ndani, inafungwa kama kamfuko hivi, kisha mayai inaingizwa ndani na kisha unaweka kwa briefcase na kisha unanyunyiza marashi so that isiweze kutoa harufu. Kwa hivyo tukaweza kufanya hivyo, tukapanga siku ya kwenda, tukapanga kila kitu, tukatafuta mayai, kila mtu akatafuta yake. Tulikuwa kama vijana 5 hivi na pamoja na askofu. So tukatafuta mayai na kila mtu akatafuta yake na intestine, tukaweka kwa briefcase, kila mtu na briefcase yake. Lakini nikamwambia, tulikuwa tuende na gari moja, lakini nikamwambia mimi nasikia nisafiri na gari langu. Sitaki kuenda, nataka niko na mambo mingi ambayo inanisumbua, ningependa kuenda na gari langu. So akanikubalia, akaniambia ni sawa. Kwa hivyo nikachukua gari langu, nikapanga vizuri kila kitu. Hiyo briefcase yangu ambayo ilikuwa na hiyo mayai nikachukua vizuri na kisha tukaondoka kuelekea Mombasa. Kwa hivyo tukafika Mombasa, tuliondoka usiku kama saa 4 za usiku, kufikia saa 2, saa 3 tulikuwa tumefika Mombasa, saa 3 za mchana. Na tukakunywa chai, tukatembea baharini kidogo kwa beach, na ikafika masaa ya jioni kitu kama saa 2 za usiku, na ndio kisha askofu akatuambia angependa tuongee, atueleze mambo vile yalivyo. So tukakutana mahali kwa hoteli, tukaketi chini, tukaanza kuongea. Askofu akatuambia kwamba sasa nataka niwaeleze kila ambacho hamjui. Akatueleza kwamba huko baharini kuna dunia, kuna ulimwengu kabisa.
ulimwengu kama huu, na hata mzuri zaidi kuliko huu. Na ulimwengu huu uko na watu, kuna watu wako kule underground kwa bahari chini. Kuna watu wanaishi huko, kuna viwanda vinaendelea huko, kuna vitu vinafanyika huko chini ya bahari, na kuna viumbe vya ajabu. Kuna majini, viumbe ambavyo ni vya ajabu sana, viko na uzuri sana ambao sio wa kawaida. Na hata akatutolea picha, akatuambia hii picha sijaonyesha watu wengi, lakini wacha tu niwaonyeshe nyinyi muone hii picha. Tukaona kabisa wanadamu warembo sana, wanadamu ambao wanaume warembo, wanawake warembo sana. Akatuambia hao ndio wanawake tunaenda kupata huko chini ya bahari. Na akatuambia kwamba tukienda kule kuna masharti. Kile ambacho tunafanya ni kwamba tunaenda na utatoa mayai, na ukishatoa mayai utaongelesha hiyo mayai. Kuna maneno nitakupatia uongee, alafu kisha utatupa hiyo mayai kwa bahari, na basi barabara itafunguka na wewe utaingia huko kwa bahari na utajipata kwa dunia ambayo ni tofauti sana na hii. Promova TV, a home of testimonies. Big November. Ni kongamano kubwa la Big November ya watakatifu na utakatifu. Ni msimu mwingine wa Big November. Ni siku 8 za kusanyiko kubwa la watakatifu Tanzania, ikiwa ni mara ya pili kufanyika nchini, ukifundishwa kwa kina sana vigezo ambavyo Mkristo anapaswa kuwa navyo ili aweze kuingia katika lango la kuingia mbinguni. Jumla ya watumishi 5 wa utakatifu kutoka nchini Nigeria na Kongo, wakiongozwa na nabii Aston Adam Mbaya na brother Michael Sambo, watakufundisha mafundisho ya ndani na ya kina, jinsi ya kujiandaa na unyakuo kwa kujiweka tayari kwa kuwa mtakatifu kama kigezo namba 1 cha kuingia mbinguni. Ni ndani ya kanisa takatifu la Yehova lililopo Kinyerezi Kifuru jijini Dar es Salaam, kuanzia tarehe 23 hadi 30 mwezi Novemba mwaka 2025, kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12:30 jioni. Kwa wale watakaokuwa kambini, kutakuwa na ibada ya mafundisho ya usiku pia kuanzia saa 3:30 usiku. Jinsi ya kufika na taratibu za kambi, wasiliana nasi kwa 0714 69 04 40 au 0715 57 06 17. Promova TV, a home of testimonies.